Yes, nende kitu hake lingisi cha Afcon 2021, lakini nunduwa maubendu kumanzebe kanelo kwa yuluwa COVID-19. Tuwapigiana kuitha tuiki kuhisi yangina 2022. Ini 33rd edition ya African Cup of Nations. Letu wa yukuwa ya musine wa Cameroon. Na ende, ni mwezi kana utiku nwa kwa mwke umundhibe kendo kikiki ya yuluwa kwa yuluwa finals. Kwa yuluwa kati wa imwana siya the Pharaoh siye komana na the Lions of Teranga. Kanelo kwa yuluwa Egypt, maikomana na timu wa Senegal. Ndini wa finals wachumwa, mwendo nwa saa ina siya utiku. Makieda baadhi hata uone kuyanana na kula kine kwa oyu cameraman wako kwa yeye Anthony Spartas Sandos na kwa nito wa mwana hakika laka mnambuka savo tutambanye mwe so karibuni sana hapa tu ni Afcon tunapiga hakuna story nyingine Afcon tu peke yake kwanza unaitwa nani na umetoka wapi mimi naitwa Koryo nimetoka Nairobi naishi Kasarani lazima wewe una support timu fulani pale England ama Spain hivi England mimi huwa na support Man U timu kubwa oye timu kubwa mimi ni mzee wa Man U. So, Afcon imekuwaje so far? Afcon imekuwa sawa. In fact, imekuwa very interesting. Tumeona Afrika tunainuka kwa sababu tumeona boru ya Afrika imeinuka. Sasa hata tunacheza ligi kubwa. Like the way ball huwa inachezwa kama huko kwa hizo nchi za England ama Spain. Mm-hmm. Sisi naona kama tumefika katika hicho kiwango. Uh-huh. Manake pia hata wachezaji wetu wengi ambaye tunaona wana shine katika hizi teams. Tunaona kwamba wanachezea hizo timu kubwa. So I think hizo talents zimekuwa na wanajaribu kuzileta hata Afrika. So bori yetu sasa kiwango inainuka. Sawa sawa tunazungumza about Afcon 2022. Sasa hizi tumeona tumeingia mpaka finali. Tulianza huko group stages nini. Kwanza Kenya tulipigwa bao chungu sana 6 na India Mali. Kisha tukabanduliwa kwenye michuano ya Afcon. Sasa tuko finali. Tunaangalia timu ya Senegal ambayo inachuana na timu ya Egypt. So unaona kutakuwaje kwanza? Mimi naona hiyo bori itakuwa kali sana kwa sababu actually ni kama hao vijana wawili Sarah Musara na Sadio Mane. Na Sadio Mane naona kama ni vijana ambaye wanataka kupimana nguvu so tukiangalia hizi timu mbili hakuna mtu anataka kushindwa hiyo boli itakuwa kali sana so kwa haraka haraka unaona sasa nani anabeba hiyo this is the 33rd edition usahau kama Egypt wana kama watabeba sasa itakuwa ni marao ya nane kama nao pale Senegal kidogo hivi juu kutoka 2017 bado wamekuwa pabaya I think crowd hii naona kama watagaragazo. Ukiangalia hata ile boli ilikuwa inachezwa jana na vijana wa Cameroon na Egypt. Bori yao ilikuwa juu sana. So we are expecting kwamba Mane atachukua. So the Lions of Teranga wanabeba hii kitu. So acha tusikie kwa ndugu wa pili hapo. Unaitwa nani umetoka wapi? Mimi naitwa Oliver. Natoka Dandora. Kwanza before Afcon, wewe ni shabiki wa timu gani? Kwa Afcon ama England? Afcon, England, Spain. But England nilikuwa Swansea, but kwa sahi Swansea lirudi chini. Ni wale kwangu wametoka Arsenal. Ni wale kwangu wametoka Arsenal. Tusomezane tu kweli. Wajua kila mtu ambaye ako Man City ni wa Arsenal. Kutoka kitambo, mimi ni man wa Swansea. Kweli. Kutoka kitambo mwaka upi? Tuanze 2013. 2013, sawa. Si mbaya sana, ni sawa. So Afcon nayo? Afcon mekwa shabiki wa Senegal. So mengia finali, how does it feel sasa mko finali? Mimi sitengeneza sema, mina tamani Senegal ichukue hiyo kikombe upande yangu. Nito Frederick, nimetoka Kasarani. Mkazi wa Kasarani, England ama Spain, timu gani una support? England, England na support Liverpool. Liverpool, yeah, Jurgen Klopp, Sadio Mane. Lakini sasa wewe una support Liverpool. Uko na watu wako wawili ambao ni your forwards wawili ambao wako pale finali Egypt na timu ya Senegal. Unaona kutakuwaje? Hiyo game naona kama Egypt itachukua. Egypt inabeba. So Mo Salah. Mo Salah. Anabeba kwa mangapi hivi? Anabeba 2-1. 2-1. Thank you so much. Egypt imekuwa dark horse lakini itabeba kikombe. So unaona kwa hii finali tunaenda na juu tuko na the Lions of Teranga na tuko na the Pharaohs. Unaona hapa ni Egypt zao ndio utazungumzia. Pharaohs mambo yote. Kwa nini Pharaohs? Farao tuko na Salah. Tuko na El Neni. Damu kabisa ndani ndani. Cheze 1-2, 1-2, tiki taka, tiki taka, iko. Sawa, sawa. Na pale kukutafuta namba 3, tukona timu ya Cameroon, ambao bado pia inajaribu, na tukona timu ya Burkina Faso. Wanatafuta nambari 3 kwenye ili Dibala Afcon. Mcheza kwa utuzwa. Cameroon, 3.
Tumeshukuru sana. Tuende na kuwasa nyamaoni ma NND. Vamos in one Nairobi. Nito wa mwana kei kalaka mwambuka savo.